bwana, leo nikasomea leo mazao. Unajua mimi nimekuja tu juu ya huyu mama analipanga vizuri. Au mama huwa analipa utanasumbuaga. Lakini leo tuko naye hapa. Tunamngoja. Maisha sasa hemu tu pesa. Mimi hata kama lakini kila vitu umelima uweze kurudisha vile ilikuwa. Hiyo ndio shida. Sasa hiyo ndio bana. Sisi tunaweza fanya aje? Sasa utafanya aje? Lakini wacha tutamhanta mpaka nipe hizo ndo. Mimi asiondipa zoezi umenileta. Mimi je ni mara yangu ya kwanza kuja huko. Sasa mtu wangu, si nimekuambia sasa tutamfuata mpaka ndani. Mtu hata uji tu apikie hata watu wanyonyofanyia kwa shamba ngapi. Mimi ni konjaa tu. Konjaa sana mpaka hata nashindwa. Mimi hata ndio kwenda kuoga ni lale kabisa. Tabii. Unaita mrembo ni. Kwa sababu. Kaulizia hapa hivi around hapa hivi kusoko mjinga. Unajua jamaa? Sura. Huyu jamaa anamuonanga social media ama wapi? Huyu amugo huyu, amugo huyu. Kwa nini? Facebook. Ni brother yako ama? Mambo ya Facebook. Sasa ndio nisaidie kuna mchezo. Ngoja. Mambo ya Facebook bali nasumbua tu watu. Sasa unamjua? Sijaiona sura yake. Amekutumia pia ukuje. Heri wewe. Pia umetumia. Heri wewe kulaki. Heri yako lazima. Heri wewe kulaki pia. Pata kama hawa. Sasa ukimwona unaweza kujua. Sina muona toka kwa picha alafu namjua. Wewe si ndio muonanga tu kwa social media huko. Patikani hapa around. Hapa around hapana. Hapa juzi unakumbuka juzi? Na unajua dem fulani pia katika kitu. Same story. Na dinyongo wewe dem. By there. Alikuja jamaa kwako. Wewe umetoka wapi kwanza? Mimi natoka Nairobi. Jesus Christ. Niko wengi tu kwenye ama niwe peke yako. Wewe usiniulize maswali za kwetu, jibu swali. Sasa wewe tunajaribu kukusaidia. Wewe unataka maisha yako au unataka mwanaume? Wewe unajua watu wangapi wamekuja juu ya social media wameumizwa hapa. Sasa mimi nilikuwa naunajua ni wengi, lakini mimi nataka uniulize mtani mnamjua ama mtu. Sija tumjui huyu mtu. Nani huyu ni kama ni mikora? Ni kama mister. Tuwezi kusaidia. Ni hiyo tu hiyo gangster hiyo. Huyo mtu ni gangster. By this hakuna mtu. Huyo mtu ametoka jela juzi. Kabisa kamiti. Wewe hata juzi. Maisha yako iko hatarini. Tunakusaidia. Sio mimi nifanye. Ni yule mwenye karao alikuwa anakuja hapa kutafuta. Ni wewe jamaa, si ndio muga, umugwa. Ama ni yule, ama ni yule. Yule kweli? Ah, sio yule. Sio yule. Ah, sasa sisi tunamjua una huyu. Umekuja unataka Mambo ya social media achana nayo. Tembea tu uone unavaa tu vizuri hivi msichana mrembo. Utapata mtu wako utaongea. Mambo ya social media achana nayo. Na watu ni wengi. Wenye mapenzi ya sisi tuko hapa wengi. Si ndio hiyo sasa? Si ndio? Hata sisi. Kwani sisi si wazuri? Tuko wazuri sikatai. Nini? Nini? Sasa maoni yenu ni nini nifanye nini? Sasa wewe kama wewe chagua kati ya mimi na huyu rafiki yangu.